Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Shine News. Leo ni Jumapili nyingine ambayo tumekutana katika ibada na mkutano wa injili ambao unafanyika hapa jijini Dodoma, katika kanisa la EAGT Mlima West. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye kwa sababu yeye ndio kila kitu. Sambamba na hilo umeweza kumsikiliza baba askofu amezungumzia namna mkutano huu ambao umekuwa baraka kwa watu wengi. Kiukweli mkutano huu umekuwa baraka, baba askofu Brown Mwakipesile ameweza kuzungumzia namna ambavyo watu wamefunguliwa katika vifungo na namna ambavyo umekuwa baraka kwa watu wengine. Endelea kutazama Shine News kwa habari zaidi. Naitwa Kadara Komba. Karibuni sana waandishi wa habari. Nasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunashukuru sana kwa pamoja nanyi katika ibada ya leo. Mzuri wa upendo kushiriki kusikia maneno ya Mungu ambayo ni muhimu kwa kila binadamu. Sisi tumekuwa na mkutano mzuri hapa wiki nzima toka Jumapili iliyopita na leo tunatazamia kuhitimisha jioni. Lakini mkutano wetu umekuwa baraka sana, watu wengi wameponywa, wamefunguliwa tabu zao. Wengine walikuwa na mashetani, wengine walikuwa na mapepo, wagonjwa, magonjwa mbalimbali. Mungu amewaponya. Wale ambao walikuwa nasumbuliwa na mizigo ya dhambi, wametubu dhambi zao, Mungu amewasamehe, wameokolewa. Kwa kweli umekuwa mkutano wa baraka. Tumekuwa tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya pekee. Lakini zaidi sana tunashukuru sana nchi yetu na serikali yetu kwa vile ambavyo imetoa uhuru wa kwamba neno la Mungu lihubiriwe kwa watu wote katika nchi yetu. Kwa sababu neno la Mungu ndio baraka na ndio ufunguo pekee katika maisha ya mwanadamu. Sasa taifa linapotambua umuhimu huo, linafungulia baraka ya Mungu kwake. Na ndio maana tunaona taifa letu lina baraka kwa sababu limemheshimu Mungu kutoa nafasi na kibali hiki cha kwamba neno lake Mungu lihubiriwe kwa watu wake. Jambo hili ni jambo la baraka. Sisi kama kanisa na watumishi wa Mungu tunamshukuru Mungu sana sana kwa mnifu. Na kanisa letu la EAGT kazi yake kubwa ni kuhubiri injili kwa watu wote, ili watu waache maovu, wamgeukie Mungu, wapende nchi yao, wafanye kazi kwa uaminifu na kwa bidii, waheshimiane, wapendane, wasitesane. Hiyo ndio kusudi letu hasa sisi kuhubiri injili ambalo Mungu ametuahidi, kuwafikisha watu wote waache maovu, wampende Mungu na kumtumikia Mungu. Sasa nchi yetu, serikali yetu kuruhusu nafasi kama hii, tunamshukuru Mungu sana na tunaiombea sana serikali yetu, amani dumu iendelee, Watanzania wapendane, wafanye kazi, wajitolee, wawe waaminifu kwa maendeleo ya taifa lao na kwa maendeleo ya maisha yao yote. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassani, mama yetu, kwa jitihada zote anazofanya kulipeleka taifa letu mbele kwa mafanikio makubwa. Tunamwombea pamoja na watendaji wenzake walio chini yake kwamba Mungu awafanikishe na azidi kuibariki nchi yetu na izidi kustawi, aepushe magonjwa, majanga. Ndio ombi letu kubwa. Kwa mimi nawashukuru sana kwa kushiriki pamoja nasi ibada hii. Mungu awabariki na wabariki vyombo vyenu, vizidi kuwa vya baraka na kustawi na neema tele, vya vyombo bora vya kimataifa. Karibuni sana wakati mwingine, na hata jioni kama mkipenda tutakuwa na mkutano wa hadhara. Watu wengi kama mlivyoshuhudia hapo ndani wanaponywa magonjwa, wanafunguliwa shida zao. Ni mkutano kwa watu wote, wala ubagui dini ya mtu, maana Yesu anahitaji wote awasaidie. Mungu awabariki sana kwa ajili ya mchana mwema na ushiriki wenu katika ibada yetu. Asante sana. Siri ya mafanikio ni kumwamini Mungu na kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa. Hili ni agizo la Yesu, injili ya Yesu Kristo tunasema ina miguu miwili: kushirika roho za watu, kuponya roho zao waokolewe, lakini pia kuponywa magonjwa yao yote. Na hilo ndio kusudi ambalo Yesu lilimleta. Na siri kubwa ni kumwomba Yesu, kumwamini Yesu. Sisi hatuamini kitu kingine chochote
kuliko Yesu. Yesu ndio hasa chochote. Hivi vitu vingine wala sisi hatujengi imani huko. Tumejenga Yesu anatosha. Na tumeshuhudia kama ulivyosema, ndio maana tumeshuhudia uponyaji wa ajabu, kwa sababu Yesu anaweza mambo yote. Na imani yetu, imani ya watu inapaswa kujenga kwa Yesu, sio kwenye vitu vyovyote. Kwa sababu vitu havina wokovu, havikufa msalabani. Lakini Yesu alikufa msalabani, alitoa uhai wake kwa ajili yetu, watu waponywe, waokolewe, wabarikiwe maisha yao. Asante sana. Aha. Yaani injili ya Yesu Kristo haibadiliki. Ni ile ile, kwa sababu Yesu habadiliki. Kwa hakuna mambo, yeye ndio wa kisasa kuliko yote. Maana Yesu ni wa sasa, kesho, kesho kutwa. Amekamilisha mambo yote. Hayo mengine wanasema ya kisasa ndio ameleta madhara mengi na mapungufu mengi. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye wakati wote yuko katika kiwango chake, majira yote, nyakati zote. Yaani sisi sensa ni kipao mbele. Kwa sababu tunajua kabisa bila kujua hesabu ya watu unaokaa nao au unaoongoza, huwezi kuwa na mipango mizuri na endelevu ya uhakika. Lakini takwimu ndio zinakupa upangeje mipango yao. Na hata jioni leo nitatangaza kabisa na kuhimiza watu kwamba wote wahakikishe wanashiriki sensa bila kukosa. Kwa sensa ni jambo la muhimu na la msingi ambalo sisi tunapenda litendeke kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Asante sana. Sisi tunaombea kwamba wawa Kenya ni wamoja, na Mungu aliyoweka katika nchi moja, hawana sababu ya kushindwa kufanya uchaguzi kwa amani na kwa umoja na upendano. Tunawaombea kabisa uchaguzi wao uwe wa amani, tena wa mafanikio. Alafu wawe tayari kuridhika yule ambaye Mungu atawapa. Sisi tunaamini wa Kenya wanaomba Mungu. Sasa wakipata kiongozi yote atakayepita, wamkubali, waruhusu afanye uongozi, awaongoze ili Kenya isonge mbele. Unajua vurugu mara nyingi wakati mwingine zinatokeaga, zinarudisha kabisa maendeleo na kuharibu mambo mengi. Washikamane, wafanye uchaguzi kwa amani. Tunawaombea Watanzania. Asante sana. Asante sana.